Mimi ni mama na maji kweli. Hakuna maji. Wakiongozwa na Bi Karo na Biliki wanaoji kuwa tangu mzozo wa usimamizi wa kusambaza maji uliokuwepo miaka miwili iliyopita kati ya kampuni ya kusambaza maji ya Nzowasco na aliyekuwa mwakilishi wa eneo hili wakati wa Ben Kipkot, eneo hili hasa la Kimambole halijakuwa likipokea bidhaa hiyo muhimu kwa zaidi ya mwaka mmoja, huku wakazi walio na changamoto za kimaumbile wakiathirika pakubwa. Naitwa Mama Karo na Biliki kutoka Chesikaki Ward. Kwa mama wa Chesikaki Ward hatuna maji. Tukienda kwa watu wa Nzowasco tuwaambia nasema maji inakuja. Badala ya maji yokuja wanatuambia tu walipasua maji. Na upande zingine ya Jemondi yuko maji. Nataka tuomba ni chief officer wa Bungoma County wa maji, waziri wa maji tafadhali. Sisi wa mama, mimi kama mama na wamama wengine, nataka tufanyaje? Na bila maji hakuna uhai. Kwa majina ni Mary na Machanja Matanda. Mimi ninaongea kama mlemavu. Tafadhali MCA wetu, tulipiga kura tukapitisha MCA, lakini maajabu tangu hatujaiona MCA na macho yetu. Tafadhali MCA, tunaomba asifanye kazi kiubaguzi, hasa sisi kama walemavu. Nitawezaje kubeba mtungi niende hadi Malakizi kuchota maji? Aidha, Bi Ani Wamako akimtaka mwakilishi wadi wa eneo hili la Chesikaki Jacob Maruga Psero kuingilia kati upesi na kusuluhisha swala hili kama alivyowaahidi wakati wa kampeni, akihojikuwa anapitia wakati mgumu kutafuta bidhaa hiyo muhimu. Jina langu ni Ani Wamako. Wakati wa kampeni tulikuwa na MCA ambaye ako alisema mkinipa nafasi nitawahudumia kuliko yule MCA ambaye amekuwa. Na ombi letu kama wamama ni kwamba bila maji mama uwezi ukakaa kwa boma kama mama, kwa sababu bila maji uwezi ukapiga, uwezi ukavua, uwezi ukaoga. Ombi letu ni kwamba atoke katika nyumba, atembee katika nyumba ya wamama, ajue kwamba hao wamama wanateseka. Ombi ni kwamba akumbuke Kimabole Market hatuna maji. Tunadai haki yetu na tunataka itendeke. MCA atoke kwa wakubwa wetu wakikuja ukitutembelea. MCA wetu nafasi ya walemavu haitambui hata kidogo. Haujaonekana. Kwa upande wake Bi Sara na Asambu anasema kina mama wanalazimika kuamka saa 10 asubuhi kutafuta maji, huku wengi wa wasichana wenye umri mdogo wakipachikwa mimba kufuata hatua ya kutafuta maji hadi masaa ya usiku. Kwa majina najulikana kama na Asambu Sara. Wakati wa nyuma sisi tumekuwa kwa hii miaka yote tulikuwa tunakunywa maji vizuri. Lakini tukafika mahali wakati wa kampeni tukapata MCA mpya ambapo alituambia ya kwamba kila nyumba itakuwa na maji. Na sasa hivi tunaenda maji kuanzia saa kumi ya usiku tukienda kutafuta maji kwa mitungi ndio tufikishe nyumbani. Mifuko yetu iko imeathirika kwa sababu hakuna maji. Sisi wa mama watoto hata kuoga imekuwa ni shida. Watoto wasichana wanaenda mtoni, kufika mtoni hata wanapata mimba za mapema kwa sababu ya maji. Tungelikuwa na maji kwa boma zetu watoto wetu hawangeharibika. Tafadhali tunaomba MCA, kwa nini ameanzisha mradi huko Chemondi hadi hao wanapandanga nyanya? Ameanzisha mradi mpya aka anawapanulia maji hadi sisi wametunyuma maji. Watoto wataenda wakienda shule wanaambiwa wabebe maji wapeleke shule. Sisi hatutaenda maji tulete nyumbani watoto wabebe wapeleke shuleni. Angalia shule hazina maji. Kwa hivyo tunataka maji kama wamama na wakaazi wa Chesikaki Ward. Kwa hiyo Pati Makohama Mai, Runinga ya Magharibi, County ya Bungoma. Mimi ni mama na maji kweli. Hakuna maji.